Gazeti la Sporto linalochapishwa na kampuni ya Nation Media Group liliandaa shindano la mchezo wa skating jana katika mkahawa mmoja hapa jijini Nairobi. Washiriki zaidi ya 250 walishiriki shindano hilo ambalo lilijumuisha vitengo vya watoto, chipukizi na watu wazima. Washindi walitia kibindoni pesa taslim na vikombe. Kwa mara ya kwanza tumeweza kuona mchezo ukichezwa hapa katika taifa letu la Kenya, kwa hivyo tuna kila sababu ya kutabasamu. Tumeona pia tuanze ku support zile sports zenye hazijapata recognition huku Kenya, kama sasa hii ya sports. Katika mchezo wa golf ambao pia unadhaminiwa na Nation Media, Job Kamau alitamba kwa kushinda raundi ya pili iliyofanyika katika uga wa Nanyuki Sports Club. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Nation Media Linus Gitahi alishinda kitengo cha wafanyikazi kwa kuzoa alama 31. Stella Mwangi kutoka Nyeri alibuka mshindi upande wa kinadada. Hatimaye Martin Mwangi ndiye mshindi wa shindano la mchezo wa pool ambalo limekuwa likiendelea kote nchini. Mwangi kutoka Nakuru alimbwaga Dennis Kimani wa Mlima Kenya mechi 6-4 kati ya 11. Alitia kibindoni shilingi 1250 na tiketi ya kushiriki ubingwa wa dunia utakaofanyika mjini Blackpool nchini Uingereza. Yoshua Makori, mwanaspoti wa runinga ya Koome.